kijiri mshukiwa mkuu wa mauaji ya mwanariadha wa Uganda Rebecca Cheptegei amefariki. Dickson Ndiema alifariki usiku wa kuamkia leo katika hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret katika kaunti ya Uasin Gishu alikokuwa anaendelea kupokea matibabu. Marehemu alikuwa anauguza majeraha ya kuchomeka ambapo mwili wake ulikuwa umechomeka kwa 30%. Mitambo na teknolojia iliyopitwa na wakati ndiyo sababu kuu ya visa vya kukatika kwa nguvu za umeme mara kwa mara vya hivi karibuni ambapo sehemu